بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. tuendelea na risala إتحاف الأنام بشرح أحاديث أحكام وآداب الصيام. tulifikia katika الفصل الثاني في وجوب صيام رمضان ومقوماته. الحديث الأول في وجوب الصيام وشيء من حكمه. hadithi ya kwanza katika fasli hii ya pili tuzungumzia wajibu wa saumu, na pia tutataja katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kuwajibisha ibada ya saumu. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. متفق عليه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema buni alislamu ala 5: Uislamu umejengwa juu ya nguzo 5. akataja shahada la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, وإقام الصلاة. إقام الصلاة أن يأتي بها الإنسان في أوقاتها متمما شروطها وأركانها وواجباتها. kuisimamisha sala ni mtu kuitekeleza ile sala kwa wakati wake, akiwa ni mwenye kutimiza masharti yake na nguzo zake na yaliyowajibu katika swala yake, mukammilan dhalika bimustahabbatiha, na ikamilisha ile swala kwa vile vinavyopendekezwa kuvifanya katika swala. qala wa ita'i az-zakah wa huwa i'ta'u الزكاة لمستحقها، kuitoa zaka kwa wale wanaostahili. والزكاة في القسط من مالك الذي أوجبه الله عليك في الذهب والفضة والنقد وعروض التجارة والخارج من الأرض وبهيمة الأنعام، فيجب أن تعطي الزكاة هذه لمستحقها، وقد بين الله المستحقين. نزاكا لسehemu katika mali yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwajibishia wewe kuitoa katika dhahabu, fidda, katika pesa, katika biashara yako unaoifanya, na kile kinachotoka katika ardhi na wanyama hoa, na ni wajibu kuitoa zaka kwa wale wenye kustahiki, na wale wanaostahiki Allah subhanahu wa ta'ala amewaeleza katika kitabu chake, na hii ina sehemu yake maalum. ثم قال: وحج البيت، وهو قصد مكة لأداء المناسك
na kuikusudia Makka kwa ajili ya kutekeleza matendo ya haji. وقد فرضه الله على هذه الأمة السنة 9 والعاشرة من الهجرة. na Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha ibada ya haji katika mwaka wa 9 au wa 10 baada ya hijra. قوله وصوم رمضان هو صوم الشهر الذي بين شعبان وشوال. kufunga ule mwezi ambao uko baina Shaaban na Shawwal. وفرض في السنة الثانية من الهجرة. na kufunga Ramadhani kumewajibishwa na kufaradhishwa katika mwaka wa 2 baada ya hijra. hii ni katika kuizungumzia mufradat زي حديث ما يؤخذ من الحديث. فوائد zinazopatikana katika hadithi hii. اولا أهمية هذه الأركان الخمس. umuhimu wa hizi nguzo 5 حيث بني عليها دين الإسلام. nguzo hizi 5 ndizo zimejengewa juu yake dini ya Uislamu. فمن أنكر واحدا منها فليس بمسلم. yoyote anayekanusha moja katika hizi nguzo 5 huyo sio muislamu. ثانيا الصلاة أعظم أركان الإسلام بعد الشهادتين. صلاة ni nguzo tukufu kabisa katika nguzo zote baada ya shahada mbili. وهي عماد الدين. الصلاة ndio nguzo ya dini. والصلاة فرض يومي ممتد إلى آخر العمر. na sala ni faradhi ya kila siku ambayo itaendelea mpaka mtu aondoke hapa duniani. Sala kwake ni faradhi, na hakuna siku itafikia kuwa sasa hivi swala imeanguka kwa mtu fulani. Swala itabakia kuwa ni wajibu. na hapa kuna kosa ambalo lafanywa na baadhi ya wanaofunga. Kamkuta mtu atekeleza nguzo ambayo ni baada ya swala, na ile nguzo ya swala hajaitekeleza, bimaana haswali hata swala moja, lakini afunga yeye. watu kama hao wajisumbua katika kufanya ibada zao. Pika biriani ama pilau kula, wajisumbua kwa sababu anayewacha swala ni kafiri, na kafiri hakubaliwi ibada zake mpaka asilimu. Kwa hiyo mwanzo rudi uswali, ukisha swali ndio ufanye ibada ya somo. Ama ikiwa ni wale ambao hucheza karata wakaoana wanaume wazima usiku mzima, wasikia wapiga vigelegele, waoana wao waume, tena wajinasibisha na Uislamu, mpaka ikifikia saa 9 za usiku, saa 10 waende wakapige daku lao, eti wala daku pia wale washibe. Wakisha shiba huenda kulala, na mtu anapolala saa 10 nafikiri wafahamu kwa salatu al-fajr ishafanya nini, shampita. Na huyu hugeuza ule mchana kuwa ni usiku na usiku kwa mchana, bimaana alala mpaka ifike magharibi. Magharibi pengine ndio atakuja msikitini, pengine magharibi atakuja msikitini, na wengine hata hiyo magharibi pia haswali, abaki nyumbani aletewe kilichoandaliwa ale. Akimaliza kula basi azunguke atembeze uji mjini mpaka ifikie wakati wa karata tena usiku, akusanyike na wenzake. Huyu hafanyi ibada ya somo, huyu walala tu, kazi yake ni kulala, na hakuna chochote atakipata isipokuwa ni ule usingizi alioshiba nao. Sababu asiyeswali ibada yake ya somo haikubaliwi. Mtu achunge. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. من يكويواcha صلاة amekufuru. ثالثا وجوب دفع الزكاة لمستحقيها. واجب وكتوى زكاة kwa wale wanaostahili kupewa zaka. رابعا katika hii hadithi pia tupata wujubu saumi Ramadhan wa annahu ruknun min arkani al-Islam. wajibu
wa kufunga mwezi wa Ramadhani, na kuwa mwezi wa Ramadhani kufunga ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Khamisan, wujubu hajji albayti alharam liman kana mustati'an, au wujubu hajji bayti llahi alharam liman kana mustati'an, wajibu wa kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, almasjid alharam, katika alkaaba, nyumba kongwe, wajibu wa kuhiji kwa mwenye uwezo. Sadisan, alislamu dinun kamilun la yaqbalu ziyada wala nuqsan, Uislamu ni dini iliyokamilika, haikubali ziada wala haikubali kuipunguza. Kwa nini? Faqad buniya waktamala albina, imejengwa na jengo lake likakamilika. Buniya alislamu, Uislamu ushajengwa ukakamilika. Sasa usije wewe ukataka kuongeza au kupunguza, utaharibu lile jengo lishakamilika. Allah subhanahu wa ta'ala amelikamilisha. Hakuna la khairi isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewafundisha umma wake, na hakuna la shari isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatahadharisha umma wake kutokana na shari kama hiyo. Hizi ni baadhi ya fawaid zinazopatikana katika hadithi ya bunia alislamu ala khamsi. Katika hikma za siyam, hikma ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yake amefaradhisha saum. Awalan, min hikam as-siyam wa asrarihi annahu ibadatu Allah ta'ala yataqarrabu al-'abdu fiha ila rabbih بترك ما يحب ويشتهي طاعة لربه وامتثالا لأمره، فيظهر بذلك صدق إيمانه وقوة محبة العبد لربه ورجاء ما عنده، لأنه علم أن رضا مولاه في ترك شهواته فقدم رضا مولاه على هواه. katika hikma za saum na siri zake, la kwanza kabisa, saum ni ibada ambayo mja humwabudu Mola wake kwa ibada hii, kwa kuacha kile anachokipenda na kukitamani kwa ajili ya kumtii Mola wake na kutekeleza amri yake, na kwa kufanya hivi hudhihiri ukweli wa imani yake na kule kumpenda mja kikweli Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa atarajia kile kilichoko kwa Mola wake katika malipo mazuri. Na pia kwa sababu amefahamu mja kama huyu kuwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zipo katika mtu kuacha matamanio ya nafsi yake, kwa hivyo akatanguliza radhi za Allah subhanahu wa ta'ala au kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile kinachotaka nafsi yake. Na hii ni hikma kubwa sana. Thania, min hikam as-siyam annahu sababun littaqwa, katika hikma za funga ni kuwa saumu ni sababu ya mtu kupata uchamungu wa tazkiyati nafsi, na kuitakasa na kuisafisha nafsi yake, itaati llahi fima amar walintihai amma naha, kwa kutekeleza au kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo. Qala Allah ta'ala: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والتقوى جماع خيري الدنيا والآخرة، وكل ثمرة من ثمار الصيام فهو ناشئة عن التقوى. الله سبحانه وتعالى awaambia waumini kuwa amewafaradhishia saum kama alivyowafaradhishia waliokuwa kabla yao, ili wapate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na taqwa imekusanya khairi ya dunia na akhira, na kila tunda katika matunda mazuri ya funga yametokamana na hii taqwa.
Ukimwona mtu amekuwa mkarimu, ujue ni ule uchamungu ushaanza kuingia katika moyo wake. Ukimwona mtu amewacha kila aina ya tabia mbaya, ujue ni takwa. Kwa hivyo matunda mazuri yote ya saum yatokamana na takwa. ثالثا هو من أعظم الطاعات فهو سر بين العبد وبين ربه فهو الغاية في أداء الأمانة. صوم ni katika taa na katika ibada tukufu mno, na ni siri baina mja na Mola wake, na ni upeo katika kutekeleza amana. Kwa sababu aweza mtu kujificha, akala akanywa akamaliza, kisha akatoka akajifanya mfunga. Nani atakayejua? Ni yeye na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kule kufunga kwake ni kuonyesha uaminifu wake alionao, ule uaminifu aliokuwa nao, na yajenga uaminifu kwa mtu kuwa aweza kutekeleza ibada ya saum bila ya mtu kumsimamia. Ni Allah pekee yake anajua siri hiyo. Rabi'an, innahu tahallim bifadilati as-sabr. Kufunga ni kujipamba na tabia na fadhila ya subra. Faqad jamaa anwa' as-sabr ath-thalatha. Saumu imekusanya anwa' as-sabr au aina za subra tatu: sabrun ala ta'ati Allah, wa sabrun an ma'siyati Allah, wa sabrun ala aqdari Allah al-mu'lima. Subra iko katika vigawanyo vitatu. Sabrun ala ta'ati Allah, kusubiri katika yale mazito unayoyapata ili kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aketi na njaa na kiu, ajizuia na shahwa kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ile ni sabr. Wa sabrun an ma'siyati Allah, ajizuia kutokana na kile alichokatazwa, akikifanya ni maasi. Kwa hivyo katika saumu pia kuna kusubiri kutofanya maasi. Wa sabrun ala aqdari Allah almu'lima, bila shaka saum ni qadar Allah amekadiria kaunan na shar'an. Kwa hivyo akisubiria, amesubiria qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pengine huenda akawa amepata uzito ndani yake akasubiri hivyo hivyo. Khamisan, أن الغني يعرف حاجة الفقير فيرق له ويرحمه. mwenye uwezo akifunga hujua ile haja aliyokuwa nayo fakiri na maskini, na moyo wake hulainika akamuonea huruma. والإنسان قد لا يعرف ولا يقدر حاجة المضطر وألمه إلا إذا جاع فيرحم بذلك إخوانه الفقراء. na kuna baadhi ya watu ambao hawajui njaa kabisa, yeye daima nshiba, kuanzia mke mpaka alali ameshiba. Yani kwa siku kuna watu hula kama mara 5 asubuhi futur, kisha chai ya saa 4, kisha ghada, kisha chai ya saa 10. Usifikirie ni chai ati maziwa tu, ni chai, biskuti, sambusa, sijui kalmati nini hivyo yani. Kisha pale magharibi akikaa akiangalia habari pia uvuta. Kisha baada ya isha ndio yula asha sasa, na asha akila atakula mpaka ashibe, kama wajiba 5-6 yani. Utafikiri iwafugwa kwa ajili ya kuchinjwa. Kwa hivyo iwala mpaka ashibe, kisha iwalala. Akiamka asubuhi kitu cha kwanza tu yakisikia, yani akili iko kwenye matumbo yake, afikiria wakati gani nitakula nitashiba. Sasa mtu kama huyu atakumbuka lini kuwa kuna watu ambao hukaa na njaa siku nzima? Hata akimuona yule jirani yake hukaa na njaa, akili yake haimtumi kabisa. Lakini akishakaa na njaa, yeye atakumbuka kuna wenzake ambao kumbe watu wapata tabu. Kwa hivyo moyo wake utalainika na kuwaonea huruma wale wenzake. Sadisa, anna fihi tadyiqan limajari ash-shaytan, kuna kudhiki njia za shetani katika mwili wa mwanadamu. Liannahu bikathrati alghadha'i tamtali'u al'uruq daman fatattasi'u, mtu akila sana mishipa yake ufunguka, ikawa damu yapita kwa nguvu, mishipa imefunguka. Fabiqillatihi tadhiqu almajari, lakini akipunguza kule kula
zile njia au ile mishipa upata dhiki, yani urudi chini kidogo. ومجاري الدم هي مسالك الشيطان لقول النبي صلى الله عليه وسلم الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. na sehemu za kupita damu ndio anapopita shetani, kwa maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم shetani hupita kwa mwanadamu kwa ile mishipa ya nini, ya damu. ولهذا أمر الذي لا يستطيع الباءة أن يصوم لتضيق مجاري الدم ويقل الشبق. na kwa sababu hiyo ameamrishwa yule asiyeweza kuoa afunge, ili zile njia za kupita damu zipate kufinywa, shetani asipate njia ya kuweza kumpeleka katika shahwa. Kwa hivyo itapunguza ile shahwa yake. na mara nyingi utaja hapa kwa kuna baadhi ya harakiyin usema hii hadithi ya zamani ya kufunga. Siku hizi fitna iko usiku na mchana, kwa hivyo hata ukafunga basi utafunga na usiku, usema hivyo wao. La wallah, akili ndogo ya mtu anayezungumza kama hivi, hajui kwa nini ameambiwa afunge. Hebu jaribu wewe, hata wewe uliye na mke, hebu funga kama wiki 2 hivi mfululizo, kisha ujione kama usiku uombe udhuru kila siku. Tuomba udhuru, tunachoka, tunaona mshipa, tunaona nini, kwa sababu yapunguza shahwa ya yule anayefunga. na ndio maana akaamrishwa ambaye hawezi kuoa afanye nini, afunge. سابعا من حكم الصيام ما يترتب عليه من الفوائد الصحية. katika hikma za som ni zile faida za kiafya zinazopatikana katika mtu kufunga, التي تحصل بتقليل الطعام. na sote tufahamu kwa kila ukila kiasi kidogo, yakfika ibn adam luqaimat yuqimna sulbak, kama alivyosema Mtume صلى الله عليه وسلم, ya kutosheleza wewe mwanadamu matongi yanaweza kusimamisha mgongo wako ukatembea kufanya shughuli zako. fa in kana la mahalata, hakuna njia nyingine, fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi. ikiwa hakuna budi isipokuwa kula tu, basi gawanya tumbo lako mara 3. weka thuluthi moja ya chakula, thuluthi nyingine ya maji, na thuluthi nyingine ya kuvuta pumzi. Lakini ndiyo tunavyofanya hasa ikifika katika mwezi wa Ramadhani. hata ile hikma ya kupunguza chakula pia huyo haitaki, maana akifika magharibi ni kama alipa kisasi. Mwanzo akiwa mfunga huwa yuwawaza, mimi sasa nikapata nini ndio nitasikia raha. Mke wangu pika sambusa, akitoka kirudi mke wangu ongeza katlesi, akitoka hivi akirudi na viazi vya mtuzi, akitoka kirudi chapati na mahamri yote 2 na tamu, jua anaandaa hapa. akigundua magharibi maidatu taam imejazwa kula ma ladha wa tab. Sasa hapa anza kupiga mahesabu. Mmemwambia mwenyewe nisipogusa hiki atafanya nini, atakasirika, nisiposhika hii atakasirika. kwa hivyo piga sambusa 10, katlesi 5, kababu 5, sijui nini kadha, sahani nzima ya viazi vya mchuzi, huko piga chapati kama 7 hivi na maharagwe sijui na nini na nini. huyo ataswali tena tarawih mpaka ashikwe mkono mwanzo yanudiwe, babake fulani amka, ndio ende akaosha mkono mwanzo. akimaliza salatu tarawih mwanzo uliza msikiti gani saa robo kabla hajenda. ikiwa hadha yani ahsan wahid yataka kwenda kweli wewe, kwa hivyo atatafuta msikiti ambao mara moja mashaallah ufanya nini, humaliza. na ikiwa ataswali katika msikiti wanaoswali pengine juzu moja tu katika salatu tarawih, basi labda atafute kiti akae, lakini kwa kusimama huyo imamu atamtambua baada ya swala. Bwana mbona msoma pole pole bwana nyinyi, alafu misikiti mingine siku hizi mpunguza bwana, fanya nusu juzuu, na nyinyi pia punguzeni, wajua watu wachoka. Tafuta misikiti ya saa robo, nenda karuke mpaka utapike. Unajua kuna misikiti wa inamo kienuka ukishtuka umpanda harga, ya harga kiungulia kile kimpanda, koo imejaa chakula mpaka umu kwa vile watu wanavyokula.
Sasa huyu hata akifunga ni kama vile siku za kawaida, usiku huwa mtu hadi sana, mchana iwala. Yeye ameugeuza ule usiku ndio wakati wa kula. Huyu hajarejea baada salati tarawih, amekiwa shurba, yenda kunwa tena. Akimaliza kula eti asimama daku kapikiwa biriani ama pilau. Sasa jamani, hilo tumbo kweli mpumzika hapa? Kwa hivyo hikma ya saumu ni kupumzisha lile tumbo. Kawa utapumzisha kule kula, lile tumbo angalau pia lipate raha na ijaza katika mwezi mmoja, mwaka mzima. Kumalizia, anna al-ghaliba ala as-saimin at-tafarrugh lil-ibada, mara nyingi waliofunga utafarraq kwa ajili ya ibada. ولهذا تجد الإنسان حال الصيام تزداد عباداته. kimwangalia mtu aliyefunga mara nyingi katika mwezi wa Ramadhani, zile ibada zake huwa nyingi. illa al-ghafil, isipokuwa mtu ambaye yuko katika ghafla. fa inna lil-ghafili sha'nun akhar, mtu mwenye ghafla huwa ana mambo yake kando. Ramadhani ameipangia. Sasa hivi kuna wengine ndio wakukuta ile makiram na karata zikawekwa tayari na dhumna zikatolewa na watu wakatengeza mabenchi ya kucheza keram na kila kitu wakapanga vizuri kabisa. Mwaka mzima alikuwa hachezi, hana muda huo. Kikifika Ramadhani wasema tunataka kuua time. Huyu ndugu yangu wajiua mwenyewe na utajuta kwa ule wakati unaopoteza. Kwa hivyo huyu ana mambo yake kando tu ya wate, ghafil, hajali yeye kwa wakati wake aupoteza katika mwezi wa Ramadhani. Na wengine hufurahi. Kuna siku moja nakumbuka namsikia mmoja, Ramadhani imefika nusu, Ramadhani ya 15, amwambia mwenzake zishapita 15, twateremka tu zilobaki hizi kwisha. Tena furahi yani, kwisha, shamalizana nayo. Yani ni kama arihna minha, hashukuru kuwa katika mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa ibada, ndani ya mwezi wa saum, ndani ya mwezi wa qiyam na tilawat al-Qur'an. Au naraa twateremka, asema kwisha. Na likifika 10 la mwisho ndio wengi ghafla huwazidia, ukawaona wako mbali na ibada. Wallahu musta'an. kwa faida hizi, falihadhi alfawaid wa lighairiha mimma lam nadhkuruhu awjaba Allahu siyama ala alibad. Kwa hikma hizi tulizozitaja na nyingine ambazo tukuzitaja, Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kufunga. فالصيام عبادة جليلة جمعت خصال الخير كله. صوم ni ibada tukufu iliyokusanya ndani yake kila aina ya mambo ya khairi, wastabadat khisal ash-sharri kullaha, kuweka mbali mambo ya shari yote. wa ijabu as-siyam laysa khasan li hadhihi al-umma, na wajibu wa saum si khasa kwa umma huu, bal فرضه الله وأوجبه الله على الأمم السابقة. الله أمewajibisha صوم pia katika umma waliopita. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وهايا ni baadhi ya yale yaliyopelekea kufaradhishwa ibada ya saum. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم بأحكامه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.